Kitu ya kwanza, naweza sema asante kwa Mwenyezi Mungu. Ametupatia hiyo pointi moja. Pia nawapongeza wachezaji wangu. Because kulingana na Kenya Police, they are senior team to us. We are still new in the league. So it was a good challenge for my players. And I believe that Shabana, as time goes by, tuna mature with every match. Yeah, so I believe in me, promise you, coming next match, we'll be on top of the game again. My name is Oscar Kambona. I'm assistant coach in the team. I'm assistant coach to Samuel Koth. Yeah. Tuko video but lakini simtachukua zile words zile ziko sio repeat ile tulikuwa tunaongea juu. Tulikuwa tumeka game tumeprepare vizuri eh. Well, so nafikiri ni sangine bahati mbaya but lakini matokeo tuko hajafurahi na matokeo. So ilikuwa anafuata win game so nafikiri lazima tu prepare vizuri na tuwe mind tough kidogo ndio tunaweza win game. Itakuwa rahisi eh. Mimi naitwa Coach Salim. Assistant coach.